na vile tunawapatia nafasi, tungependa kuwahimiza wale viongozi, bila kuwatukana ama bila kuleta fujo, wafanye kazi yao vile katiba inasema. Mimi nimeona vile hii county imeanza kuendeshwa, kama sisi viongozi hatutaongea, hatutapata ile maendeleo ambayo Oparanya alitufanyia miaka 10. Kwa sababu mimi naona saa hii tumemaliza karibu miezi 5, lakini hakuna project yoyote ambayo imeanza kufanywa Kakamega County. Ukweli wa maneno, hakuna barabara imeanza kulimwa, hakuna shule imeanza kujengwa. Na mnajua kazi ya governor ni kufanya kazi, na kazi ya MCAs ni kuchunguza governor vile anafanya kazi. Mimi nimeona MCAs kazi yao imekuwa kusindikiza governor kwa matanga na kuanza kutetea governor. MCAs inafaa muamuke kwa kazi yenu, muanze kuchunguza governor vile anafanya kazi. Hamwezi kuwa mnasindikiza governor kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ama mimi naongea vibaya kweli? Mimi mnakumbuka wakati mimi nilikuwa MCA, nilikuwa hata kama Oparanya alikuwa anafanya maendeleo, mimi nilikuwa nachunguza Oparanya, namwambia wewe Oparanya ongeza bidii, wewe Oparanya unakula hapa pesa, lakini wewe utakuwaje askari wa mtu mwingine na mnakaa naye kwa gari moja? Mtakula pesa yetu ya county mmalize nyinyi watu wa, si ndio? So mkiona MCA yoyote anasimama anasema ati sisi tunafanya kazi na governor, governor ni mzuri, anatetea governor, ujue huyo MCA aende one term na aende nyumbani, kwa sababu amesahau kazi yake ambayo anafanya kazi. I'm disappointed. Hata tuko na MCA wa Kenya Kwanza, hao watu wanafanya mchezo. Governor wa Kakamega ni lazima alete maendeleo kwa watu wa Kakamega. Watoto wanafungua shule next week. Hamjaitisha mkutano ya kupeana basari? Mnataka hawa watoto wapeleke wapi, wazazi wapeleke wapi watoto? Tunataka by Monday pesa ya basari ikuwe imetolewa, wazazi wapate pesa ya basari wakipeleka watoto shuleni. Ama mimi naongea vibaya jameni? Mimi nasikia huyu governor wenyu ile kitu amewaletea huku kwa wawanga ni kingora. Kila siku gari napita wii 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 peke yake. Sasa tunamwambia kabla hiyo kingora ipite hapa, alete pesa ya basari, aanze kupatia watu pesa ya basari.